walitamani upotee, walitamani usiolewe wewe, walitamani ufe kesho hao, walitamani uaibike wewe, walitamani ukate tamaa wewe. Na wengine walikuhesabia siku za kuishi, na wengine walikuhesabia miaka ya kuishi duniani, lakini mkono wake Bwana umefanya usimame. Mkono wa Bwana Yesu umewapiga maadui, kwa njia saba wametawanyika mbele yako, wakikuona wanapiga saruti mbele yako, na heshima na kibali ni baraka Yawe tu amefanya. Não,